Majina ni Bernard Rono, kutoka Kaliet, Kipkelion, West. Mimi ni mkufunzi wa Faith Cherotich, ambaye ni upcoming athlete wa 3,000 meters steeplechase. Mimi hufunza katika kampi ya Kaliet, ambaye ni mpya. Kwa sasa tuko na mwaka moja na nusu. Tulikuwa hii competition ya shule. Tuposa nikaenda shule fulani inaitwa Taita Taweth. Kulikuwa na competition ya secondary school. Ndio nikapatana na Faith Cherotich. Kwa bahati mbaya angekuwa ingia kwa kambi yetu, lakini ikaingia mwezi wa tatu. Tukakaa hadi mwezi wa 12. Ndio nikaweza kumpata. Na nila hali ya kuenda kumtafuta sijui kwao, lakini najua huyo msichana alikuwa anakimbia mzuri. Kwa bahati mzuri nikapata na mwalimu wao mwenye alikuwa anafunza, yeye ndiye akani direct mpaka kwao. Kuna wakati tulikuwa na pre-trials Nairobi. Nilikuwa na wanariadha wawili ambaye tulikuwa nao wakaenda wakufaulu. On that time ilikuwa on Saturday, Sunday, ndio nikaenda nikatafuta huyo mwalimu wa Faith Cherotich akiwa primary. Huyo mwalimu ndio akani direct on Sunday saa nne. Nikaenda mpaka kuna Faith, nikaambiwa ameenda kanisa. Nikaenda mpaka kanisa, tukaongea na mama yake wakiwa kwa kanisa, tukaelewana, akanipatia Faith. Nikaanza na yeye na wale wawili wenye nilikuwa na hao. Ilikuwa 2021 January. Tukaanza na Faith na hao wengine. Shule ikaleta shida kidogo. Ikabidi wasome, kupata time ya kufanya mazoezi ikakuwa ngumu. So ikabidi Faith, nikaendelea na Faith. Shule Faith ilikuwa tofauti na ya wale. So hii ilikuwa Sukutek Secondary, ilikuwa free, walikuwa wanapatia Faith time ya kutrain nzuri, lakini wale wengine walikuwa Kimologet Secondary. Sasa ikakuwa ngumu kiasi. Nikaendelea na Faith na mwingine wa primary alikuwa anaitwa Chepkech Aileen. Kidogo kidogo Aileen akupata kufaulu Faith, tukakuja na yeye pre-trials hapa. No, tulianza na cross country. Yenye ilikuwa karibu na nyumbani, ilikuwa Kipsigi. Ilikuwa county cross country. Faith akakuwa number 5 in 5 kilometers under 18. Kwenda regionals akakuwa number 10. Sasa hapo nikaanza kusoma kitu, nikasema huyu msichana ako na talent. Tukakuja nikaongea naye, nikaambia Faith, if we can do like this, like this, like this, utafaulu. Wewe, future yako iko mzuri. Vumilia kwa mazoezi. Usifanye nini, usije ukaingiana na watu wenye watakudanganya. Si unajua ukiwa reserve watu wengi wanakudanganya, kwani huyo alikimbia akafika wapi, nini nini story. Mimi nikamwambia, nikamweleza please usiingiane na hawa. Kwa bahati nzuri after hiyo cross country tulikuwa
around 2 days, 3 days, napigiwa simu na coach B. Kaniambia, Rono, kuna mbio ya under 20, world under 20, pre-trials regionals, Kericho, unaweza kuja. Wakati hiyo si kuwa na fea ya kukuja hapa, lakini nilishughulika kitambo ifike jioni ya Friday, nikapata. Hiyo fea haikuwa tukuje mpaka hapa, nikaeka nini, nikasema kuliko ni tuende na gari, hii pesa haitoshi. Ilikuwa shilingi ngapi? 200. Na kukuja mpaka hapa ni around 500 na 500 kurudi. Nikaambia fea, tuchukue pikipiki yetu tuweke mafuta tuende na itatutosha kuenda na kurudi ya 200. Tukakuja hivyo. Kufika hapa, mimi sikuwa natarajia Faith awe nambari wa kwanza in steeplechase. Kwanza alikuwa ananiambia mimi nakimbia steeplechase, nikajaribu kuconvince yeye akimbia 5000, akaniambia hapana, nakimbia steeplechase. Nikamwambia sawa. Na tukipatana na yeye at first alikuwa anakimbia 5000. Mimi nikamwambia okay, sikukatazi, kimbia steeplechase. Tukiwa tu hapa tukao tumeketi hapa. Akimbia steeplechase 940 position 1. Na hapo kukatokea challenge kidogo. Wenye walikuwa na hesabu lapping wakakosea, wakaongeza moja. Sasa Faith akakimbia 8.5 laps. Wakampatia amekimbia 11. Kwa uzuri nilikuwa nimefinya 940. Sasa yeye kwa ya time yao ni ile 11. Kidogo kidogo mimi nikajua Faith amewin, na amewin kwa umbali. Kwenda nyumbani baada ya team kutajwa, mimi nikapata message Faith yuko kwa team. Why? Kuulizia ikakuwa ngumu kwa sababu mimi I was still new, sikuwa nimejulikana. Ndio hiyo mambo, nikajaribu ku squeeze kidogo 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 kuongea nao, nikaongea na chama. Nzuri chama anakanisaidia, akaniambia hapana, tutarudisha yeye kwa team. Bila arudishwa tena kwa team, akaniambia tena no, akona poor time. Sasa nikashinda, kama alikuwa number 1 inawezekanaje tena kuna poor time? How comes sasa number 2 ndio amechukuliwa? Ndio hapo nikaona hapana. Uzuri Mungu usaidia. Tukiwa hapa hapa hii, nakumbuka mzuri wakati Faith alikimbia position 1, tukapata mzungu hiyo siku. Tukasign management. Vile mambo ilitokea sasa hati yako yuko kwa team, mzungu akatuambia hapana, North Rift hajakimbia. Kujieni North Rift mkimbia tarehe 12 mwezi wa 6, hapa tulikimbia tarehe 5. Uenda huko tena, Faith aka make team position 1 in 941. Sasa kitambo tutoke huko, chairman kutoka South Rift akanipigia simu, akaniambia Rono, sisi tulikuwa tumeelewana Faith ameweka kwa team. Nikamwambia okay sawa, wacha Faith atakimbilia tu South Rift, mimi sina maneno. Tulikuwa tu tunaenda kujaribu tuone kama atakimbia mzuri. Ikakuwa hivyo, tukaenda trials Nairobi. Faith akakimbia mzuri position 2 with time of 9:33. Hapo sasa ndio mambo yetu kaanza kuenda mzuri. Na hiyo ilikuwa mwaka wa 2021, last year mwezi wa 6, 7 hapo.